قلبي يرف محلقا ويجوب في هذه السماء يحكي شعورا عارما وصل الشعور الأنجما قلبي يرف محلقا ويجوب في هذه السماء يحكي شعورا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله ربي وسلامه عليه يقول سبحانه وتعالى ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث دوزانغو أو نوغم تزماجي وتفي إيماني أمبايو inakuletea vipindi aina mbalimbali vya dini ambavyo ni vyenye faida hapa ulimwenguni na kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa mara nyingine leo hii, ndugu mtazamaji, tunakuletea kipindi kingine ambacho kina mada yetu inayozungumzia madhara ya sigara, adhararu tadkhin, madhara ya sigara. Wengi ndugu zangu katika imani wapo wanaojuzisha kwamba sigara ni halali na sigara inafaa, lakini ndugu yangu katika imani, tunaona kwamba sigara, kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sigara haifai, na kauli za wanawachuoni mbalimbali wamethibitisha kwamba sigara haifai kwa sababu ina madhara yanayo idhuru nafsi, na ikiwa nafsi ni miliki ya Allah tabaraka wa taala, sio miliki ya mwana Adam, yeye amewakilishwa ni Allah tabaraka wa taala, nafsi kuiamrisha mema na kuikataza na maovu na kuitibu na kuipa chakula, ndugu yangu katika imani. Lakini ajue kwamba mimi nafsi ni miliki ya Allah tabaraka wa taala. Na Uislamu pia vile vile, ndugu yangu katika imani, umechunga sana, ndugu yangu katika imani, kwanza kuidhuru nafsi, na imeangalia janibi ya mali. Kuipoteza mali ovyo ovyo, ndugu yangu katika imani, ni jambo ambalo halifai, ndugu yangu katika imani. Na kuna watu wengi wanaona kwamba sigara ni jambo dogo, ni jambo ambalo mtu hawezi kupata madhambi. Ndugu yangu katika imani, ilo ondoa, kwa sababu wanawachuoni wamethibitisha hivyo, na Allah tabaraka wa taala ametuthibitishia hivyo. Anatuambia Allah anawahalalishia wanadamu vile vilivyokuwa halali vizuri, wayuharrimu alaihimul abaith, na anaharamisha, anaharamishia wanadamu vile vyenye madhara kwenye nafsi zao, mojawapo ikiwemo sigara. Tutaona jinsi gani ilivyokuwa na madhara, ndugu yangu katika imani. Ewe mwenye kufanya biashara ya kuuza sigara dukani, ewe ndugu yangu unaivuta sigara, elewa baada ya kupata ujumbe huu, acha sigara ndugu yangu, usije ukaipata adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Lilislami adillatuhu nasiya, kwa sababu Uislamu una dalili zake za nas zilizokuwa sahihi, wa kawaiduhu alkulliya, na misingi yake iliyo sawasawa, wa maqasiduhu shar'iyya, na makasudio ya kisheria kabisa, allati tambathiku minha shari'an, ambayo uchimbuka na sheria hii ya Uislamu, wa yambani alaiha alharam alhalalu walbayin, na inaweka wazi halali na haramu, ndugu yangu katika imani. Wa min qawaidil islami al-ama, na katika misingi ya Uislamu hasa kiujumla, fil mat'ami wal mashrabi, katika vyakula na vinywaji, an ahalla li'ibadihi at-tayyibati al-ayat, ni kuwahalalishia Allah tabaraka wa taala wana Adam
vile vilivyokuwa vizuri, vile ambavyo wao wanastarehe wakila. Wataudu alayhim bin nafi, na manfaa yanarudi kwa wao, wayatibu lahum bitanauliha, na pia wanapata uzuri kwa kuvitumia vitu hivyo. Wala yajiduna fiha ma ya abahu tab'u salim, wala pia hawakuti tabia iliyo sawa sawa au kile ambacho kinakataza wasile vilivyokuwa haramu, ndugu yangu katika imani. Ndio Allah pale akasema, Allah anawahalalishia wanadamu vilivyokuwa vizuri, wa yuharrimu alaihim al-aba'ith. Amma min kawaidil islam al-ama, misingi ya Uislamu kiujumla, la yanahu la yajuzu lil insanin, haijuzu kwa mwana adam, an yatanawala shay'an yadhurru bi si'atihi, kula kitu ambacho au kula kitu ambacho kinaleta madhara kwenye afya yake, wa yuhaddidu ayatihi, na ambacho pia vile vile, ndugu yangu katika imani, wa yuhaddidu ayatihi, na pia vile vile, ndugu yangu katika imani, huhatarisha afya yake, ndugu yangu katika imani. Fa innal muslima, hakika Muislamu, la yamtaliku nafsahu, haimiliki nafsi yake vyovyote alivyo, hatta yatasarrafa fiha kama yasha, mpaka aifanye nafsi vile anavyotaka yeye, ndugu yangu katika imani. Walau kana fi hadha at-tasarruf ma yaqdi ala ayatihi, innama huwa milku lillah, ajue Muislamu kwamba nafsi ni miliki ya Allah tabaraka wa taala, wa hayatuhu haqqun liman wahaba hadhihi alayat, na pia vile maisha yake ni haki kwa yule ambaye amempa uhai huu, wasiatuhu na afya yake, min ni'amillahi alayhi, ajue ni katika neema za Allah tabaraka wa taala. Fala ya illu lahu an yastahina biha, si alali kabisa kuinyongesha afya yake, au yufritu fiha, au kuwa yeye anapetuka mipaka nafsi kuipa madhara, ndugu zangu katika imani. Hakuna ndugu yangu katika imani. Wala farku baina man yaktul nafsahu biwasilatin ajila waman yaktulha bisummin bati, hapana tofauti kwa yule ambaye anaiua nafsi yake kwa kutumia sumu akafa mara moja, au yule ambaye anaidhuru nafsi pia vile vile ikawa inapata madhara kidogo dogo mpaka anaondoka ulimwenguni. Fakilahu mayudi biayatihi, njia zote mbili hizi zinapelekea kuondoa maisha yake, maisha yake na afya yake, ndugu yangu katika imani. Ajilan au ajila, ima kwa haraka au kwa kidogo dogo. Kwa hili ndiyo Allah tabaraka wa ta'ala sema, wala taktulu anfusakum, msiziue nafsi zenu kwa njia zote, ima ni kwa haraka au ni kidogo dogo. Inna Allah kana bikum rahima, Allah kwenu nyinyi ni mpole. Na vile vile akatuambia Allah tabaraka wa taala, wala tulku biaidikum ila tahaluka, msizipeleke nafsi zenu kwenye maangamizo. Hii inatupa nini? Hii inatupa moja kwa moja kwamba sigara ni haramu, ndugu yangu katika imani. Kwa nini? Kwa sababu sigara inaathiri afya ya mtu kwa kutingana moja kwa moja na mada ambayo imo kwenye sigara, nikotini. Nikotini ni mada ambayo mbaya kabisa kabisa, ndugu yangu katika imani. Na wanaochuona anasema, lau tu'ta qit'atan qutratan min nikotini, lau anapewa qit'a au alfa'ra, panya au paka, anapewa tone moja tu la nikotini iliyokuwa safi, basi taktuluhu mubasharatan. Na hiyo ndio ambayo inafanyiwa takfifu wa tajfif, inakaushwa ile na kuweza kufanyiwa tarkibu na madawa mingine, mpaka anaweza mwanadamu yeye kuitumia kwa kuivuta, ndugu yangu katika imani. Na hii yote ndugu yangu inadhuru afya ya mwanadamu. Ndio maana unaona ile sigara imeandikwa ni hatari kwa afya yako, ni hatari kwa afya yako. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba mada nikotini ni mada ambayo ni hatari sana. Mada tun masmum, ni mada yenye sumu kali, ambayo yuathiru fi jasadil insan, ambayo inaharibu ndani ya mwili wa mwanadamu katika sekte mbalimbali, ndugu yangu katika imani. Ndio Allah tabaraka wa taala anasema, wala taktulu anfusakum,
msiziangamize nafsi zenu, inna Allah kana bikum raima, Allah kwenu nyinyi ni mpole sana, Allah ni mpole sana. Alafu anasema wala tulku bi aidikum ila tahluka, msizipeleke nafsi zenu kwenye maangamizo. Wala tulku bi aidikum ila tahluka, msizipeleke nafsi zenu nyinyi kwenye maangamizo. Na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah azza wa jalla, hakika Allah, bwana mtume anasema hakika Allah hali yakuwa ametukuka, ahada liman yashrabul muskira, ameweka ahadi kwa mtu mwenye kutumia kilevi aina chochote, an yusqiyahu min tinatil khibal. Fa qalu ya rasul Allah, masahaba akamwambia e bwana mtume, wa ma tinatul khibal, ni aina gani ya kinywaji hicho? Akasema araku ahli narin au usarat ahli nar, amesema ima ni jasho la watu wa motoni au saha, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo angalia ambacho mtu ambaye mwenye kutumia kilevi, na sigara tunasema sisi ni kilevi, mada iliyomo nicotine, ndugu yangu katika imani, ambayo inaathiri, inaathiri afya ya mtu. Kwa hiyo dalili zote hizi ndugu yangu katika imani zinapelekea kwamba ndugu yangu katika imani kuiathiri afya yako. Jua kwamba afya ni milki kubwa sana, afya ni neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala amekupa wewe ndugu yangu katika imani. Basi unatakiwa nafsi uilinde na madhara aina yoyote. Hii anatuambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuiua nafsi yake na kisu, basi kisu chake atakuwa nacho mkononi, anajichoma tu siku ya kiyama kwenye moto wa jahannam, hali ya kubakia umelewe. Na atakayeua nafsi yake kwa sumu, ndio kama hiyo nikotini, ambayo ni sumu inaathiri ndani ya nafsi ya mwana Adam, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo mwenye kuinywa kutumia sumu hiyo kwa kuiathiri nafsi ambayo ni miliki ya Allah tabaraka wa taala, sumu hiyo atakuwa nayo siku ya kiyama kwenye mkono wake, ambayo ni mada nikotini inayoharibu mfumo mzima wa afya mwana Adam. Tutaona madhara wanachuoni waliozungumzia, je, mada nikotini inaathiri nini, au sigara ndani ya afya ya mwana Adam inaathiri kitu gani, ndugu yangu katika imani. Na ikiwa afya au ikiwa nafsi ni miliki ya Allah tabaraka wa taala, na wewe unaidhuru bila sababu ya msingi, ndugu yangu katika imani, watu wanaona ni jambo la upuzi, lakini hakuna hakika lile jambo dogo, tuutwa hukumu lkabira, upewa hukumu ya adhabu kubwa, biwahidati min khamsin, kwa moja katika mambo matano. La kwanza al-israru alaiha, mtu kuendelea na jambo dogo lile ambaye anaona hili bwana dhambi zake ni ndogo. Hamna al-israru ilaiha, we alaiha, wewe kuendelea na dhambi ndogo hiyo ya sigara unaiona wewe mwenyewe, basi sisi tunasema kwamba inapewa hukumu ya dhambi kubwa, ndugu yangu katika imani, kwa sababu unaendelea nayo baada ya ujumbe umekufikia, ndugu yangu katika imani. Amba jambo jingine, atahawunu biha, mtu kufanya upuzi na dhambi ndogo ndogo, pia vile vile ndugu yangu upewa hukumu ya dhambi kubwa. Jingine, watahawunu biha wawal istighfafu wa adamul mubalat, nayo ni mtu ni kuona ni kitu kipuzi, alafu mtu yeye asijali, akaona nini bwana, nafsi ni yangu mimi, mtu asema ni ya Allah. Hiyo ndugu yangu, chukua tahadhari sana, nimekupa mimi, wewe ni faida kwako, kwamba milki nafsi ni milki ya Allah tabaraka wa taala, ambayo amekupa wakala wewe na mimi, tumepewa hizi nafsi, tuzihifadhi, tuzikataze maovu, tuziamrishe mema, tuzitibu, tuzipe chakula, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametuamrisha kwamba yeye atakwenda tuuliza, ndugu yangu katika imani, je, wewe umeisimamiaje nafsi yako? Umeikataza maovu, umeamrisha mema, au wewe ni katika wale walioidhuru nafsi yako, walioidhuru nafsi? Ndugu yangu, kuwa na hoja hiyo. Sasa wewe usije ukaingia, ndugu yangu katika imani, juu ya hilo, ndugu yangu katika imani, unatakiwa moja kwa moja uwe na tambihi iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo tumesema kwamba dhambi ndogo upewa hukumu ya madhambi makubwa kwa moja katika mambo matano: al-israru alaiha, mtu kuendelea na dhambi ndogo; at-tahawun biha, mtu kupuuza
wawa al-istighfafun wa adam al-mubalat, kufanya upuzi na kutokujali pia vile vile. Al-furah wa sururi biha, mtu kuwa anapata furaha ya moyo kwa sababu ya kufanya dhambi ndogo. At-tafakhuru biha baina an-nas, au mtu kujifakharisha mbele za watu. Usivute sigara, mimi navuta bwana, sio hile, unapewa hukumu ya dhambi kubwa ndugu yangu katika imani. Na jambo la tano kabisa, kufanya jambo hilo ni mwana wa chuoni au mtu ambaye ni kiongozi anayefuatwa ni umma ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo moja mambo hayo, dhambi ndogo hupewa hukumu ya dhambi kubwa. Kwa hiyo ndugu yangu wewe, kuwa na tahadhari ndugu yangu mtazamaji wa TV Imani, ili uweze kuiokoa nafsi yako na adhabu ya kesho ndugu yangu katika imani. Na sio hivyo tu, mtu mwenye kuiua nafsi yake, ameitia kamba, au mtu amejinyonga, au mtu amekula sumu kama hivyo, au amejipiga kisu, uelewe kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wewe utakwenda motoni ndugu yangu. Lazima uwe na tahadhari hiyo. Hadithi nyuma tumezitoa tukasema ya kwanza, wa man katala nafsahu bi adidatin, mwenye kuiua nafsi yake na kutumia chuma, maana yake ni kisu au chuma ndugu yangu, fa adidatuhu fi yadihi, chuma chake kitakuwa mkononi, yaja ubiha fi batnihi, anajichoma kwenye tumbo lake, fi nari jahannam, hali ya kuwa yuko ndani ya moto wa jahannam, khalidan mukhalladan fiha, hali ya kukaa milele humo. Wa man tahassa summan, na mwenye kunywa sumu, fasumuhu fi yadihi, sumu yake itakuwa mkononi, yataassahu fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha, itakuwa yeye anakunywa sumu tu ndani ya jahannam, anaiua nafsi yake na ali ya kubakia humo milele. Wa man taradda min jabalin fakatala nafsahu, na mwenye kuporomoka kutoka juu, kama ni mwembe, ni juu ya ghorofa, ni juu ya jiwe, ni juu ya jabali, basi yataraddahu fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha. Haya yote ni Bwana Mtume ametuwekea wazi. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unaidhuru nafsi, na Allah amesema wala tulku bi aidikum ila tahaluka, wala msizipeleke nafsi zenu kwenye maangamizo. Akasema tena wala taktulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima, msiziue nafsi zenu, Allah kwenu nyinyi yeye ni mpole. Kwa hiyo ndugu yangu, angalia sana, na Bwana Mtume ametupa tahadhari hapa akasema, inna Allah azza wa jalla, hakika Allah aliyekuwa ametukuka, ahadan liman yashrabul muskiran, ameahidi kwa mwenye kunywa kilevi kwa kuidhuru nafsi yake, an yasqiyahu min tinatil khibal, wa ma huwa tinul khibal, qala araku ja'alaku ahal jahannam araku ahalun narin au usarat ahalun nar, anasema ni jasho la watu wa motoni au vile vile kuwa ni usaha wa watu wa motoni. Ndugu yangu katika imani, tukiangalia wengi wanaochuoni wameharamisha jambo hili ndugu zangu katika imani. Yuko ndugu yangu katika imani al-Sheikhun moja kwa moja al-Misri, al-Sheikhu Ahmad al-Nuhuri, huu amekanusha, ameharamisha sigara, amesema ni haramu. Yuko Sheikh al-Makki Ibrahim al-Liqafi, huyu ametuambia sigara ni haramu. Yuko Sheikh al-Maghribi vile vile, Abu al-Ghayth al-Qashani pia vile vile, Al-Maliki huyu pia amezungumza hivyo hivyo kuharamisha sigara. Yuko Sheikh Damaski An-Najm al-Ghazi al-Ghazi al-Asiri pia vile vile, Ash-Shafi'i huyu pia ameharamisha sigara pia vile vile. Yuko Sheikh al-Yamani ambaye Ibrahim Jum'ani ameharamisha sigara. Yuko Sheikh al-Haramain, Sheikh wa Haramu mbili Makkah na Madina, Abdul Malik al-Usami wa tilmidhuhu pamoja na mwanafunzi wake Muhammadin al-Alani al-Shalihu liriyadhi saliin, wote hao ambao wameharamisha sigara. Yuko Sheikh Rumi Muhammad al-Khawami ambaye huyu ndugu yangu pia hivyo hivyo
ameharamisha sigara, wakadhalika Sheikh Madani Muhammad Al-Barzanji Al-Shafi'i. Wote hawa ni masheikhi ambao wameharamisha sigara, na pia vile vile wanawachuoni Sheikh Al-Islami, na pia Ibn Bazi, na pia Sheikh Al-Uthaymin Ibn Al-Qayyim. Wote hawa ni masheikhi ambao wamesema ni haramu kwa sababu imefungamana na kuidhuru nafsi moja kwa moja kwa kulingana na hali jinsi ilivyo. Walavyo wanazungumzia anna mada ta nikotini min ashaddi sumumi fi'lan, kwamba mada ya nikotini ni katika sumu iliyokuwa kubwa kabisa kabisa, ndugu yangu katika imani, wala haifanyi mchezo. Fatasri fil amu'ain mawadihi samiyan, hii mtu akinywa moja kwa moja ile sumu inaburuzika na kuingia mpaka kwenye matumbo. Fil amu'ai mawadi samiyan watuhdithu ta'thiran qawiyan, na pia uzusha mabadiliko makubwa kabisa kabisa, ndugu yangu, ndani ya nini? Ndani ya tumbo. Kwa sababu, ndugu yangu katika imani, kama unavyojua, mwanadamu ambayo mapigo yake ya moyo na mwenendo mzima wa damu, kwamba anapokunywa, anapovuta sigara, basi kuna madhara mengi yanayotokeza. Kwanza wanachuoni, moja ya madhara amesema taghayyiru darabatil qalb, mapigo ya moyo yanabadilika. Pia vile vile, ndugu yangu katika imani, mnapata unyonge wa macho. Wakadhalika tuathiru la akili, sigara inaathiri akili. Pia vile vile, ndugu yangu katika imani, inaathiri sehemu nyingi, karati damil bayla, mzunguko mzima wa damu ile, ndugu yangu katika imani. Kwa sababu mwanadamu makusanyiko ya yote ya damu inakuwa kwenye moyo. Alafu kuna vyombo vyenye kubeba moyo ambavyo ni al-aurida wa sharayin wa shu'irati damawiyan. Hivi ni vyombo vyenye kubeba damu, ambavyo hii kimoja kinabeba damu kutoka kwenye moyo kupeleka kwenye viungo, na hiki kimoja kinatoka kwenye viungo kupeleka kwenye damu, na hiki kingine shu'irati damawiya utawanyika kwenye mionzi midogodogo ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hivi inapatikana insidadu biduhani, anapovuta sigara unapatikana moshi kuziba kwenye mionzi yake. Kwa hiyo anapata sugu utanafus, kutoa pumzi, anapata pumzi mbaya, ndugu yangu katika imani. Na wanachuona wamesema kwamba inasababisha sigara wenda wazimu, inasababisha kensa, inasababisha unyonge wa kimwili wa mwanadamu kuweza kushindwa kumuingilia mwanamke. Kwa hiyo ina madhara mengi sigara, ndugu yangu, ambayo wanawachuoni wamezungumzia, ndugu yangu katika imani, kwamba sigara ina madhara makubwa, ndugu yangu katika imani. Na hii sigara, ndugu zangu katika imani, madhara yake ni mazito. Wa idhul nafsi wa idhul mali, ama kuihifadhi nafsi na kuihifadhi mali. Wa idhul akli, na kuihifadhi akili yako iliyoka sawasawa. Mimma qasidi shari'atu al-islamiyya, hayo ndiyo malengo sahihi ya sharia ya Uislamu. Idhul nafsi wa idhul mali wa idhul akli, malengo ya Uislamu ni kuihifadhi mali, kuihifadhi nafsi, na kuihifadhi vile vile akili yako. Vitu vitatu ndiyo malengo ya Uislamu. Lakini ikiwa kama huna malengo hayo, wewe tayari ushaleta madhara, ndugu yangu katika imani. Na pia vile vile, ndugu yangu katika imani, wanasema anna kadhalika pia vile vile kuvuta sigara, ndugu yangu katika imani, ni moja kwa moja inasababisha madhara sana ndani ya mwili. Moja madhara, inna tarkhina yusabbibul junun, kwanza sigara inasababisha wenda wazimu. Wakadhalika washalalun, na inasababisha ulemavu. Wa rajifanu daim, na kupatwa ni ugonjwa kutetemeka pia vile vile. Wal itrabati lahalmi, na pia vile vile mapigo ikawa haendi vizuri, ndugu zangu. Wa thiqabil amwa, na mapafu wakati mwingine kutoboka toboka. Wa dhiqi tanafusin, na mtu ikawa hatoi pumzi vizuri. Kwa hiyo ni madhara mengi, ndugu zangu katika imani. Na pia vile vile yanadhababisha aiswabati alkibdiyan, maradhi ya ini, na pia vile vile maradhi ya kensa, na pia vile vile maradhi aina mbalimbali. Yote haya sababu yake ni sigara, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo uelewe kwamba wewe mvutaji wa sigara unaidhuru nafsi, na nafsi ni miliki ya Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume amesema kullu muskirin
khamrun wa kullu khamrin haram. Kila chenye kulevya hicho ni ulevi, na ulevi ni haramu moja kwa moja, ndugu yangu katika imani. Hiyo jua ndugu yangu katika imani. Na pia vile vile bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii, an kulli muskirin wa muftir. Bwana Mtume amekataza kila chenye kulevya na chenye kuondoa akili kabisa kabisa, chenye kupoteza ndugu yangu katika imani ukamilifu wa akili. Hivi vimekatazwa ni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii tukiona, dhahara tabuhun ay ad-dukhan mundu zamanin ba'id, na uvutaji wa sigara ulitoka sehemu ya mbali kabisa, ndugu yangu, ni kutoka karnul khamis ashar al-milad, kutoka karni ya 15 ambao watu wa kwanza istaamala husukano Amerika al-asliyun walitumia, wa Amerika wa kwanza kabisa sigara, ambao al-hunud al-humrin, Wahindi wale ambao ni wekundu, biwasaili mukhtalifa, walitumia kwa njia mbalimbali, yamdhaghunahu wa yastanshiqunahu, ilikuwa wao wanavuta wakaingiza puani, na ilikuwa wakitafuna, wa yalaunahu fi lafafatin yudakhinunahu, na ilikuwa wanasokota katika karatasi alafu wanavuta, mpaka ikafikia ndugu yangu katika imani, moja kwa moja ikaondoka upande huo, ikaingia upande wa Amerika na Europa, ikaingia wa Amerika na Europa, alafu ikaenea katika ulimwengu uvutaji wa sigara. Lakini tukiangalia watu wanaovuta sigara ni wako hatarini sana na kupatwa ni kansa zaidi. Hii ndio wataalam wanatueleza hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya msukumo wa damu, ndugu yangu katika imani, unaathirika, kwa sababu unapoingia moshi ndani ya mapafu, kwanza unaganda, alafu pili kabisa kabisa huziba kwenye mirija ya damu. Kwa hiyo msukumo wa damu unakuwa hauendi vile unavyotakiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna al-aurida wa sharayinin wa shu'airati damawiya, mirija hii yote inakuwa haisukumi damu kama vile inavyotakiwa, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo jua kwamba wewe kwa sababu ya vitu hivi ni kwamba tayari unaidhuru nafsi, na nafsi unapoidhuru kwamba wewe tayari umepinga maamrisho Allah tabaraka wa taala, kwa sababu amekuambia fala taktulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman, msiziue nafsi zenu, Allah kwenu nyinyi yeye ni mpole sana, ndugu yangu katika imani. Na wewe mwenye kuuza sugara kama ni Muislamu, wewe ni kusaidia juu ya maasiya, kwa sababu wewe unaambukiza na wewe unasaidia juu ya maasiya. Na bwana Mtume amesema, man aana ala maasiyatin, yoyote atakayesaidia juu ya jambo la maasiya, kana sharika lahu fiha, na yeye yumo juu ya jambo hilo. Ndugu yangu katika imani, kuwa mbunifu, kuwa mzuri, kuwa na ufuatilivu, na kuwa wewe ni mtu ambaye uiokoe nafsi yako, anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nakunasihi pamoja na kuinasihi nafsi yangu juu ya swala zima la kutumia kilevi cha sigara, ndugu yangu katika imani, kwa dalili tulizozitoa kwamba sigara ni ulevi na sigara ni yenye kuathiri afya ya mwanaadam. Moja wapo ni nafsi ya mwanaadam, ambayo ni afya njema wewe unatakiwa uimalize kwa kumjua Allah tabaraka wa taala, ndugu yangu katika imani. Usimalize afya njema kwa yule ambaye kwa misingi ambayo itakurudia madhara yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Alqayyis man dana nafsahu, mtu mwenye akili ni yule mwenye kuingiza nafsi mizani nafsi yake, faamila lima ba'da almaut, yeye akafanya atakomsaidia baada ya kuondoka ulimwenguni. Lakini usiwe wewe ni mwenye kuidhuru nafsi, alafu kesho, ndugu yangu katika imani, ikawa ni madhara ambayo, ndugu yangu katika imani, yanarejea kwako, ndugu yangu katika imani. Hii ndilo ambalo linatakiwa tuliangalie sana, ndugu yangu katika imani. Na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyokuwa ameufundisha huu umma, ameuacha umma uko safi, hakuna tatizo. Kila kilichokuwa haramu, ndugu yangu katika imani, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amekiwekea wazi, inna Allah sa'ilu kulli ra'in amma star'ahu, Allah atamuuliza kila msimamizi na usimamizi wake. Sasa wewe, kama wewe usimamizi wako ndio huo wa kuidhuru nafsi yako, elewa vizazi navyo vitakuja dhuru nafsi zao. Kwa hiyo wewe utakuwa ndio chanzo kikuu cha kuweza
kuchukuliwa adhabu kwa sababu umeweka msingi mbovu. Kwa hiyo ondoa ili upate kwa Allah tabaraka wa taala marejeo yaliyokuwa mazuri ndugu yangu katika imani. Mche Allah ndugu yangu katika imani, kwa billahi taufik ndugu yangu katika imani, ili na kunasii pamoja na kuinasii nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, mche Allah, kwa sababu ana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ndugu yangu katika imani, inna nasa idha ra'u almunkara falam yughayyiruhu أوشك أن يأمهم الله بعقابه. إن الناس إذا رأوا المنكر فلم يغيروه أوشك أن يأمهم الله بعقابه. أنا سمع ونمتومي حكي كواتو ونبونا منكر ألافو وسيوكمي ولا وسيواندوه بس وكو قريب وتواه kuweza kushukiwa ni adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, dini ni kunasiiana, na pia vile vile ndugu yangu, dini ni kuelekezana, na kunasii na kuelekeza. Wewe ndugu yangu unaiathiri afya yako kwa kutumia sigara, ambayo sigara ni haramu, imeharamishwa ndugu yangu katika imani kwa madhara tuliyoyataja yote, ambayo ni kuiathiri afya ambayo ni miliki ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, uwe na yakini na hilo ndugu yangu, wabillahi taufik. Baka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu ndugu yangu katika imani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Qalbi yarifu muhalliqa wa yajubu fi hadhi as-sama yahki shu'uran 'arima wa sala ash-shu'ur.